kwamba nyinyi tutatembea pamoja. Tunatembea pamoja. Sasa sikizeni. Si mnajua tuliamuka mapema. Tukaenda kupiga kura ya Jubilee. Sasa mumesikia ati ile Jubilee kina Tuju na Murathe wameenda kuuzia ule muganga wa ODM. Mimi nauliza nyinyi, hata kama tumeishiwa kiasi gani, hata kama tumekosa mpango kiasi gani, sisi ni watu wa kwenda ODM? Sisi ni watu wa kwenda kwa vitendawili? Ah, watu hao waache mchezo bwana. Hapana, waache mchezo. Yaani mnaniambia nyinyi watu wa Miharati, wacha tu tuseme ukweli. Si tuliamka mapema tukaenda kupigia kura Uhuru Kenyatta na huyu hasla hapa? Kwani mlituambia kazi yetu ni kwenda kupanga mambo ya NASA? Saa hizi wale wakora wa NASA wanasumbua rais, wanamwambia kuja utupange, sijui unganisha Raila, sijui na Kalonzo, sijui na mwingine, sijui na mwingine. Hiyo ndio kazi tulisema tunaenda kufanya? Si ilikuwa ni mpango ya Big Four? Na ndio tunasema sisi tumejipanga, kwa sababu wamechukua mambo ya Jubilee, tumejipanga na UDA. Na tunasema wera ni wera. Mimi nauliza nyinyi watu wa Miharati, mutajipanga na kitendawili ama mutajipanga na wera ni wera? Nyinyi ni watu wa wera ni wera? Hebu nione wale watu wa wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Asalala. Sawa sawa. Kwa sababu walikuwa wanafikiria ati wakinunua Jubilee watanunua pamoja na sisi. Lakini tumewaambia sisi ni watu tuko na akili. Ama namna gani? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutupokea hapa. Tuko na huyu mungwana anaitwa Bwana Geshigi ambaye alikuwa mjumbe wenu pale mbeleni. Tuko hapa na Mama Faith Getao, Mami Mwega. Tuko hapa na Bwana Medo ambaye anatafuta kiti ya senator. Tuko na MCA wa Magesha, asante sana. Tuko na mheshimiwa Kang'ata wa Barua. Kang'ata wa Barua ako hapo. Hapa niko na mheshimiwa Kimani Eshola. Adamehalatomolega tageria gwecerera ini tanjiragia atiriri, he mundu ukoragwo kuria mbunge wĩtaga Kimunya nĩmamĩ nĩnyo mũramũtũmĩte kĩamba. Ninyo mwa mutumete? Ninyo mwa mutumaga arume njamba ĩno? Aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ gũkũ mũtingĩenda hurumbarũ. Atĩ mũrĩitonga mũrĩ hurumbarũ? Tonia ikamunyaga hurumbarũ! Aya, hapa niko na mheshimiwa Ndende Nyoro. Beharate! Beharate ya! Ode kwa mkoragu! Hiko
Botilia garagaga mwaki. Nekwe Mohana. Nekwe Morani Tabaru William Ruto. Nekwe Mokaumera. 2022. President wa nyure. Oya mugathura re. Taugai mwanereje maigwe neo. Ateno. Nekwe UDA tukauga Ruto. Nekwe UDA. UDA. Nekanyo na kurasi ya Ruto. Thank you mono na ngai amurathime. Apa apa tuko na Moses Kuria. Haya, mralate amjambo. Amjambo tena. Mwela. Mwela kuo. Nimuragete mwaki. Na hizo mwesina nila tuwe kile kwele aki hapa. Na hizo mwesina nila tuwe kile kwele ajuja. Ede mosio lewa tuwe kile kwele ori. Mwela. Mutu kwa hapa akona macho. Hambili. Sazama. Sinio. Si mwela pahali tunayekea. Nanya apa ni mwela adwa kebeferi. Apo zike mwela. Nye na adikamiza. Eta ame wala. Tone mwela. Mwela ame bukwela. Tone mwela kwa ino wazi. No. Na kume mwela. Mwakacho mwela tika. Nile nikile. I am the active MP for Kipipiri. Nitashika maemzi yoyanu. Nitashika huu nisige, tifanya kazi pamoja. Tole kemunya na mai. Kemunya na tole. Kemunya na tole. Nimoja herazo. Nimoja tukeliza. Nitaela. Tele muka wani. Nalige ule maazari. Asante sana. Tuko na mheshimiwa mpya wa Kiamba. Anaitwa John Njogona wa Njiko Neka wa Njiko Meharate Mkumi ya mkono. Hata nini mumeamua Chama Nirundi Kusu tuko kwa hasra yote 2022 ni William Ruto Atendrai wa Moraiga Menye Morato meta Kemunya Yeah.